Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi na ukuja kwako na mimi Pastor Miamba. Na leo tutakuwa tuna prayer point 2 za muhimu ambazo zitashughulika na mambo muhimu mawili. Namba 1 ni kwa sababu ya ukombozi wa ndoa na mahusiano. Tunaona mahusiano mengi yameingiliwa na watu wa nje. Yaani kahaba ameingilia mahusiano ya kwako, amemchukua mume wako. Ama unaweza kukuta kuna waume wengine wamechukua wake za watu, lakini hayo yote yanakuwa ni mateso katika ndoa. Mateso katika ndoa. Tumeona na baadhi ya watu wa uchumba na wenyewe wanapitia mateso hayo. Lakini Mungu akawa amenipa ufunuo ya kwamba tuombe kwa habari ya mambo mawili. La kwanza, tutaomba kwa ajili ya kuweka uadui. Tunamwomba Mungu aweke uadui kati ya mume wako ama mwenza wako na kahaba aliyemchukua mume wako, aliyemchukua mke wako. Uadui uingie katikati. Sasa tunaona maandiko yanaeleza, kwa sababu unaweza kusema sasa Mungu anawekaje uadui na wakati yeye ni Mungu. Tutaona hapa kwamba kuna uadui ambao Mungu anaweza akauweka ili kufanya jambo lolote analotaka kulifanya, akaweka uadui. Tutaangalia katika maandiko katika ile sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii hapa ni laana iliyoachiliwa kati ya kwa ajili ya nyoka alipomdanganya mwanamke. Mungu akasema kwamba kwa kuwa umemdanganya, ninaweka uadui katikati yenu, ya kwamba wewe nyoka utakuwa adui wa uzao wa mwanamke na uzao wake. Wewe utakapomuona utamgonga kisigino, na yeye akikuona atakupiga kichwa. Na ndio maana hata wale wanaendaga kuua nyoka, target yao ya kwanza inakuwaga ni kichwani. Usidhani ya kwamba ni akili zako. Ni uadui ambao tayari Mungu aliuweka kati ya nyoka na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo sasa tunaona huo uadui kutoka kwa Mungu unaweza kawekwa kati ya mume wako na kahaba. Kukawa na uadui kati ya mume wako na nyumba ndogo, kukawa na uadui. Kukawa na uadui kati ya mke wako na na bosi wake kama ni secretary, ama mahali anapofanyia kazi. Ndiko tunaona vituko vingi vinatokea huko. Kukawa na uadui, ghafla ukaingia uadui. Tunataka twende tukaombe kwa ajili ya ukombozi wa ndoa na mahusiano. Lakini pia uadui unaweza kaingia kati ya watu wanaokaa na kushiriki kutaka kukuingizia uharibifu kwenye biashara yako, ama watu wanaokaa kushiriki kutaka kukufanya uonekane mbaya kazini, kati ya watu wanaokaa kushiriki kutaka uonekane mbaya mtaani kwako. Bado Mungu anaweza akaweka uadui kati ya watu ambao wamenia mamoja kukuharibu, ama wamenia mamoja kukufanyia mabaya. Bwana ana uwezo wa kuweka uadui katikati ya adui zako. Na ndio hapo nakuta kwenye maandiko Biblia inatumia lugha ya waviziao, kwamba Bwana huinua waviziao, kwamba katikati yao kuna conflict within, kuna uharibifu. Yani wao kwa wao kuna namna ambapo wanaanza kupambana, adui kwa adui wanapambana. Tumeona Mungu anapoinua wavizi yao, unakuta jeshi linasimama kinyume na Israeli. Mungu akinyanyua wavizi yao, kuna watu humo ndani ya jeshi wanaanza kupambana wao kwa wao, ama watu wengine nje wananyanyuka wanaenda kulipiga jeshi. Kuna namna kuna shida katikati yao, halafu ili mtu mwingine awe salama. Unakuta mabosi wanaotaka kukuhamisha kupeleke kijijini, kwenye wao kwa wao wanaanza kugombana. Wao kwa wao kuna vitu vinaanza kuwasumbua. Hiyo tayari Mungu ameinua wavizi yao. Bwana amechanganya lugha zao. Kunaona kabisa kwamba kama Mungu akiweka uadui, tayari kuna namna ambapo watu wawili walionia mamoja kwa ajili yako hawatafanikiwa. Lakini tunajua kabisa miunganiko, unajua kuna hali ambayo jinsi tunavyozidi kutoshughulikia ndoa yako na mahusiano yako,
unakuta mtu anaweza akaingilia uchumba wako alafu akakupindua hapo, ukajikuta umeachwa na mchumba wako, ama unajikuta uko kwenye ndoa yako ghafla ukakuta umeachwa. Lakini kama utashughulika na maombi ya namna hii, au kama una mume wako ama mke wako ambaye tayari kashaondolewa, kashachukuliwa na makahaba, unaweza kutumia maombi haya wakati huu ya kuinua, ya kuchanganya uharibifu wao. Na unaombaje haya maombi? Unaweka uadui katikati yao. Wanajikuta tu basi tu kuna uadui umeingia, kila mtu anamwangalia mwenzie kwa jicho baya, tayari utakuwa umeshinda sana. Lakini pia la pili ni kuchanganya lugha zao. Tunaona kabisa kwamba Mungu alivyokuwa akitaka kuharibu ajenda za ujenzi wa mnara wa Babeli, alikimbia moja kwa moja kuchanganya lugha zao. Hata wewe unaweza ukachanganya lugha kati ya mme wako na kahaba. Unaweza ukachanganya lugha kati ya mke wako na yule mtu anayemchukua huyo mke wako. Unaweza ukawachanganya lugha, ghafla wakaanza kuona huyu akiongea hiki, huyu anajibu kile. Tayari umechanganya lugha. Ni maombi ya ukombozi. Bwana alisema na mimi kwa habari ya ukombozi wa ndoa na mahusiano, lakini pia kwa habari ya ukombozi wa mahali ambapo nafanyia kazi, mahali unapofanyia biashara. Unaweza kukuta watu wawili au watatu wameplani la kwao lililo baya kinyume na biashara yako. Labda wameplani waharibu na kuichafua biashara yako. Watakapotaka kuweka mpango huo, lugha zao zinaenda kuchanganywa. Watakapotaka kuplani labda wakufanyie uharibifu, wakufanyie hiana, wakuibie au wakupole, lugha zao zinachanganywa. Nataka mtu mmoja aelewe maombi ya namna hii yana nguvu kiasi gani. Wale watu wanaotaka kuja kukuvamia usiku wanakuja na masilaha yao. Wakifika gateini wanaanza wao wenyewe kupigana. Ujue maombi ya namna hiyo yalifanyika na mtu mmoja, haijalishi ni siku gani. Unaweza kufanya maombi ya namna hiyo leo, lakini maadui zako wakaja wakavurugana lugha zao baada ya mwaka mmoja. Ukajishangaa, Mungu anakukumbusha, anakuambia umeangalia kwenye CCTV kamera yako, umeona maadui wamekuja kwa nia moja, walipofika gateini wameanza kupigana wao kwa wao. Ukakumbuka kwamba kuna maombi ambayo yalishaachiliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Miamba juu ya kuchanganya lugha za maadui zetu. Halafu kajikuta lugha zao zimeharibiwa. Ghafla tu wanapotaka kufanya uharibifu, lugha zimeharibiwa. Ghafla wanapotaka kufanya ufukuzwe kazini kwako, lugha zinaharibiwa. Ghafla wanapotaka kukuibia, lugha zinaharibika. Unajikuta vijana wale wanaofanya kazi kwenye biashara yako wanataka kuplani kukuibia. Ghafla lugha zao zinachangamana, ghafla lugha zao zinaharibika. Unajikuta tu ghafla wanaandika message ya kutaka kukuibia, badala ya kutumiana wao kwa wao wanakutumia wewe. Unashtuka, kumbe unajiuliza, hivi imekwaje hawa watu? Mbona wametuma hii message? Wamejichanganya. Sio kujichanganya, Bwana ameharibu lugha zao. Bwana amewachanganya maadui zako. Wanapochanganyikiwa maadui zako, plano atakayoifanya itajichanganya tu kwa jina la Yesu. Kwa nataka twende mbele za Bwana tufanye maombi ya namna hii. Na wewe ambaye mume wako ameibiwa, lugha zinaenda kuchanganyika. Wewe ambaye mke wako ameporwa, lugha zinaenda kuchanganyika. Na wewe ambaye umeibiwa mke wako au umeibiwa mume wako, kuna uadui unaenda kuwekwa kati ya yule aliyeiba na mke wako. Kuna mtu mmoja sio ananielewa, lakini natamani uelewe haya mambo mawili tunaenda kuombea: uadui, lakini pia tunaenda kuombea kuchanganywa lugha. Ni maombi ya ukombozi, na hivi vitu vyote havifanywi na adui, vinafanywa na Mungu mwenyewe. Tunaona ndio yeye aliyechanganya lugha kwa wale waliokuwa wanataka kujenga mnara wa Babeli. Tunaona ndio yeye aliyeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Haya mambo yote yanatoka kwake. Tunamwambia Mungu, weka uadui kati ya mume wangu na kahaba. Weka, changanya lugha zao. Weka uadui kati ya mke wangu na yule bwana anayeiba mke wangu. Changanya lugha zao. Weka uadui kati ya watu wawili waliokaa, watatu waliokaa kwa ajenda kutaka kunifanyia hiana, kwa ajenda kutaka kunifanyia ubaya. Changanya lugha zao. Uwe una uhakika kabisa kwamba uovu kukufikia itakuwa ni kazi sana, kwa sababu kila watakapopanga uovu, lugha zao zinachanganyana. Watakapopanga uovu, siku ya kwenda kufanya uovu, wanaanza kupigana wao wenyewe. Ujue kabisa ya kwamba mkono wa Bwana tayari umeshaingilia, na maombi ya namna hii yameenda kufanya kazi kwako. Nataka tuende mbele za Bwana. Usishangae sana haya maombi
yakakufunulia vitu vingi vya ajabu kweli kweli. Ukajiuliza hata hawa ama hata huyu. Usishangae. Mara nyingi sana maombi ya namna hii huwa yanakuwaga na madhara muda mwingine kibinadamu. Unajikuta ghafla watu wanaacha kazi kwenye mradi wako. Ghafla unakuta mtu anataka kuondoka. Ghafla unashangaa dada wa kazini kwa dada wa nyumbani anakataa, sasa mimi nataka kurudi nyumbani. Ujue kuna lugha zimechanganywa hapo. Ujue kuna namna, kuna vitu vimejichanganya. Nataka twende mbele za Bwana tukavuruge lugha, tukachanganye lugha. Twende mbele za Bwana tukaweke uadui. Kila aliyebeba baya kwenye maisha yetu, tunaweka uadui katikati ya wote wanaopanga mabaya. Tunachanganya lugha zao, na utamwona Bwana katika maombi haya. Twende mbele za Mungu. Usikae kimya juu ya mume wako, usikate tamaa. Usikae kimya juu ya mke wako, usikate tamaa. Nataka twende tukaombe maombi ya namna hii, na utamshangaa Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya maombi ya ukombozi ambao Mungu aliye hai umeyaachilia kwa ajili ya kumkomboa mama huyu na baba huyu, kwa ajili ya kukomboa familia hii, kwa ajili ya kukomboa yule mtu katika biashara yake, kwa ajili ya kukomboa mtu mmoja katika kazi yake. Mungu aliye hai, ninajua wapo watu waliopanga mabaya dhidi ya mtoto wako huyu. Leo hii Bwana, tunachanganya lugha zao. Kila aliyobeba ubaya, tunachanganya lugha zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaweka uadui kati ya kila aliyekuja kuiba mume wako. Tunaweka uadui kati ya kila aliyekuja kuiba mke wako. Tunaweka uadui kati yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunabatilisha giza lote linaloenda na kufanya msambaratiko wa familia, linaloenda na kufanya msambaratiko wa ndoa na mahusiano, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunasambaratisha lugha zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabatilisha mipango yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana tayari unaingilia kati ndoa ya mama huyu anayenisikia. Unaingilia kati ndoa ya baba huyu anayenisikia. Unaingilia kati mahusiano ya uchumba huu wa huyu mtu anayenisikia wakati huu. Kwa jina la Yesu unaingilia kati Bwana, na kubatilisha uharibifu wote, na kila anayenyanyuka katikati unambatilisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema zako Bwana. Tunaenda kubatilisha lugha zote tunazichanganya katika ulimwengu wa roho, kati ya watu waliojikusanya na kuleta uharibifu kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye miradi yako. Tunachanganya lugha zao kwa jina la Yesu. Tunachanganya lugha za kila waliosimama kuleta uharibifu. Wawe ni majambazi walioplani kuja kuvamia nyumba yako, walioplani kuja kuvamia watoto wako. Tunachanganya lugha zao. Wale watu walioplani kuja kuwadhuru watoto wako, tunachanganya lugha zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa maana unamkomboa mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Mungu aliye hai, tayari maadui zake wanachanganyikiwa. Maadui zako wanachanganyikiwa. Bwana ameinua wavizi yao katikati ya maadui zako katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante kwa maana tayari umekwisha kutenda. Mkono wako wa ajabu umekwisha kutenda Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu wangu akubariki sana wewe ambaye ndani yako unasikia kwamba haya maombi ni ya kwako, na unaona kabisa kuna kahaba amekuwa akiitesa ndoa yako kwa muda mrefu. Haya maombi ni ya kwako. Wewe ambaye umekuwa kazini, unakuta kila siku kuna agenda zinaendelea ndani yako, katikati ya kazi yako na mabosi wako na wafanyakazi wenzako. Leo ni mwisho. Wale wote ambao wameplani kukuibia wewe unayefanya biashara, wameplani kukuingizia hasara, basi leo ni mwisho. Utashika sadaka yako njema, utaiachilia hiyo sadaka ya kuwafarakanisha maadui zako. Utaachilia hiyo sadaka ya kuchanganya lugha zao.
utaachilia hiyo sadaka ya kuweka uadui kati ya mwenza wako na anayemuiba, basi utaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 577876 au namba za mawasiliano 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.